Kwa majina naitwa Mariam. Mimi pika mabuyu, kashata na vitu vinginevyo. Mabuyu huwa yana misimu. Kuna siku yenye mabuyu yako na kuna siku yenye haya yako. Kama mtaa wa Kibira, watu hupenda mabuyu sana. Kwa mfano watoto wa shule, hata watu wengine tu wanapenda mabuyu. Mabuyu ni mmea toka kwenye miti. Uwe iko kama kwenye kozi hivi, unatoa ndo upate hizi tembe. Mabuyu linaanza kuanzia mimi mdogo, nilifundishwa na nyanya yangu kupika mabuyu. Since I was in back in class 4, ndo nilianza kupika mabuyu. Kashata nilianza mwaka juzi. Mabuyu wayadondoa kwanza, unatoa hizi. Then, unachemsha sukari. Ukishachemsha sukari, unatia iliki. After iliki, watia flavor. Ukishatia flavor, wacha yachemke kabisa. Ukishachemka, watia mabuyu, kisha wakoroga. Inategemea wataka mabuyu ya rojo, mabuyu ya rojo watia maji. Kama wataka mabuyu makavu, haweki maji. Ya rojo ijakauka. Iko na kama rojo rojo hivi, kama uji uji. Lakini ya kukauka, imekauka. Iko na kama some powder. Kashata, na kuna nazi, kwa kizungu ni coconut. Ukisha kuna nazi, unachemsha sukari pia. The same thing. Unatia iliki. Kashata ukitaka utatia flavor, lakini si lazima. Then unakoroga. Unakoroga kama wapikasima vile ugali. Unakoroga until ishikane. Unamwaga kwenye sinia kama hii. Unatengeneza shape zenye unataka. Zamani watu walikuwa wanakula mabuyu yakiwa hivi. Sasa tukajaribu kufanya venye watu wanaita digital, kuweka sukari, flavor, at least kuwe different. Mabuyu yana faida na sometimes yana hasara kama biashara yote vile. Lakini faida yake iko sawa na kazi ya mkono pia ni nzuri. Na mimi mwenyewe napenda kupika. Inategemea kama haya makavu si rahisi yaharibike. Batizo rojo zenye nimekwambia ni rahisi ziharibike. Lakini siku hizi rojo hazitengenezwi sana. Hizi kavu ndo zinatengenezwa sana. Na distribute kwa maduka, mtaani, makastoma, wanakuja nyumbani. Kuna wengine hawajui kupika lakini wanauza. So wanauza kama bei ya wholesale. Sehemu nyingine wateja ni wengi, mabuyu hayapatikani. Kama hapa Nairobi hakuna mabuyu. Watu kama Mombasa ama Ukambani. Sasa zingine wapata hasara tu kwa sababu mabuyu hayapatikani, pia nazi hivyo hivyo. Tikiti kutumia transport. Hivyo na huwa hauzi bei ghali vile. Ukiuza kipakiti kimoja ni kama 20 ama 10. Na kashata pia the same. Yeah, tutengeneza faida ingawa si nyingi vile lakini tutengeneza faida. Nimesomesha. Na nisaidia pia mamangu, ndugu zangu. Ile profit tutategemea mwenyewe utajipanga na pesa zako. Kwa sababu si pesa nyingi, nitaka kujiona nikipika, nikidistribute kwa supermarket kubwa kubwa. Kizitoa. Watu wakija kununua, yani watu wakija kununua bei ya wholesale wengi. Ya kuuza moja moja ni hasara. Tuko na kazi zetu za mabuyu. Namba zangu za simu pia na distribute. Mtu akitaka mabuyu kiza nipata pia. Kibera. Kibera Karanja. Zaambia wala uko nje kazi za mkono ni nzuri sana. Maana hizi kazi za kuajiriwa kazi nyingine huwa hujasoma, hujaandikwa. Lakini kazi za mkono ni nzuri maana wewe mwenyewe ndo tajiri wako. Wewe mwenyewe ndo wajisimamia. Na wasidharau kazi za mkono pia ni nzuri na talent pia. Kwa sababu upishi ni kama talent.